Boss! Thank you.
Oi, direct. Toca bana. Amekuwa kiburi, amekuwa pale, akasema wachana na mimi. Ameweza.
kule bwana. Leta na bwana. Lakini acha tusame kuba. Yeah,
Tapewa, tapewa. Mtaondoka hapa, nataka watu wakuje karibu. Mtapitisha gari yenu, tunataka watu wakaribie. Wale wa nyuma hawezi kuniona. Kwa hivyo hiyo gari pita muende mpaka kule. Hii ya maruni hii. Faruku, toa hiyo, hii kuje huko, wananchi wakaribie. Sema hiyo mimi simbi. Haya. Wale wako nyuma, hiyo gari ingine isonge hapa, hiyo gari ikae hapo. Kuna watu kule nyuma, wakuje huku mbele kwanza. Haya. Sasa gari ingine isikuje, watu wakuje kule chini. Haya. Kitisheni hii. Obama haja kuja asimame hapa ndio ataongelea hapa. Obama yeye mko mdosi. Waje hiyo gari iondoke hapa. Obama. Simama kwanza hapo. Simama hapo kwanza. Obama. Enda kwa hii gari yangu ya blaka hii kesi yeye. Wewe unakaa kwa gari ya mjumbe. Kule haruki ndio ule. Ndio. Wale watu kuna watu kule nyuma bado wanakuja. Watu ile muziki watu wa dance kidogo kwanza. Weka ile muziki. Weka ile muziki. DJ. Weka ile muziki. Dance, watu ile toke. Wale watu wako Mandweka mkwe mulembe. Mulembe zwa. Mulembe te. Mwaza angale huko na Weta. Mwaza angale huko na timu ya Kenya Kwanza. Ehiyo na adwa Kenya Kwanza mwaza azimio. Niyeno. Mimi leo nimekuja hapa Bungoma Kamkuywa kwa sababu jana
nikiwa kule Kakamega nilisikia ati hapa Bungoma, ambia mama angoje kidogo bana. Asante sana. Mimi jana nikiwa kule Kakamega nilisikia mzee fulani ati anakuja hapa Bungoma, ati anasema kwamba watu wa Bungoma mko nyuma ya Raila. Hiyo ni ukweli? Lakini mimi niliona kwa TV hiyo jana ati wanasema nyinyi watu wa Bungoma mko kwa Raila. Ni ukweli? Nyinyi ni watu wa Kenya Kwanza. Hebu tuone watu wa Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Na mimi leo nimesema kama kijana kwamba mimi na mheshimiwa Didmas tumesema tunaenda kunyorosha hawa mabroka ambao wanatembeza Raila hapa mkoa magharibi. Mimi jana nimeona wale watu ambao wamekuwa kitembeza Raila. Ukiangalia watu wa Luya ambao wako kwa Kenya Kwanza wote wanasimama kura. Ukiangalia Didmas anasimama kura. Weta anasimama kura. Musali anasimama kura. Obama anasimama kura. Mimi nasimama kura. Lakini ukiangalia watu ambao wamesimama na Raila na wako kwa Azimio na ni wa Luya wote hawasimami kura. Ukiangalia Tuoli asimami kura. Oparanya asimami kura. Jirongo asimami kura. Ni Wangamati peke yake, lakini yeye ameanguka asubuhi mapema. Sasa mimi ningependa kuwaomba tafadhali, musimame na Weta, Mdavadi na Ruto. Mutasimama na yeye? Na mwisho kabisa, sisi kama vijana, ningependa tafadhali mtu yoyote ambaye anafikiria kusimama kura kupinga huyu Didmas, huyo mtu anapoteza wakati kabisa bana. Mimi nataka musimame na huyu Didmas Baraza bana. Mutasimama na yeye? Hebu nione watu wa Didmas Baraza. Hey, wewe Didmas, mimi nadhanianga wewe ni mtu mkonde bure, kumbe wewe ni mtu ya maana bana. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. God bless you. Tuko na mama Gathere ni mwambilianga hako hapo. Tuko na mwambu mabunga. Tuko na agoi yako hapa. Nataka niongee kwa dakika moja alafu nipatie Weta akaribisha hao wote. Siko namna hiyo. Waniweka mkoe mrembe. Mrembe swa. Mlimoyo. Nione salamu ya Kenya Kwanza Kwanza kukonfirm kukonfirm. Jana mtu wa mitendawili alikuwa amepanga kukuja hapa. Lakini watu wa intelligence wakamwambia watu wakamkuyua. Hawana haja na vitendawili, akapindua, akaenda huko Kimlili, akaniguza niko huko nikamnyorosha. Lakini nyenye mkipima huyu Raila na huyu William Ruto ambaye ameungana na Weta na Musalia Mudavadi, mtu ya vitendawili alishinda kweli? Baruti ya makata waena. Ote ya makata waena. Jambo ya pili, mimi kwa kazi yote ambayo nimefanya iko mwanaume mmoja ako na sura na fanana kama ya mama, anatembea na maringo, anende kanae haliro aenga anga aeranga anga alikwesule bali yuji ni Wamalwa ni aliyapanga bali senje kwa kumezu kumunani akanya lena maha kwe ataweza ama atashindwa. Mimi na mimi wewe Eugene Wamalwa uachane na mimi. Mimi ni kijana mdogo, wakati nimezaliwa wewe ulikuwa waziri wa serikali hii ya Kenya. Lakini kwa maendeleo ambayo nimefanya, ukichukua hii kichwa yangu upatie Eugene Wamalwa, anakuwa mwendawazimu na mja akili nyingi ambayo mimi niko nayo. Harambe! Harambe! Mimi nimesikia ati kuna wanaume huko nje wanapanga ati kuibia timu ya Kenya Kwanza kura. Kama wewe ni
manaume wanakuja kuiba kura hapa Kimilili, yale maembe ambayo unatembea nayo katikati ya miguu tutafunga mawe hapo na ufanye frog jam kama mashika masikio yako. Jaribu kukuja hapa Kimilili uone, si ndio? Ni watu ya Kenya Kwanza. Mtapigia Kenya Kwanza kura. Kuanzia kwa MCA mpaka kwa mjumbe, mpaka kwa senator, mpaka kwa governor, mpaka kwa rais. Niona wa Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Asanjeni sana. Wacha nipatie Weta, anakaribisha wajumbe wote akuwemo Lusaka Sudi. Aya harambe. Mnasema Kenya Kwanza. Harambe. Harambe. Nikisema Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Sema kazi ni kazi, pesa mfukoni. Sawa sawa. Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Weka mkuiwa. Luno murureza ne banuna murio muno. Manyi leka mkuiwa mwakukosia. Ne huichano kubechanga uza sawa sawa. Huichilano. Nende wasi ya senivo didi masi ya vole. Na tuko pia na wabunge wawili hapa kwa gari yangu, Oscar Sudi wa Kapsaret na Kawanjiku wa Kiamba. Watakuja kuongea. Wacha niongea alafu nitawapa wote nafasi wataongea. Hapa Kamkuywa, jambo la kwanza ni kuwaletea salamu za kijana yetu Speaker Ken Makelo Lusaka. Speaker ako inje ya inji, ako Uturuki, lakini niliongea na yeye na akasema watu wakamkuywa enyelebo mumusala enyelebo mumuhusia alinono lusiba ruwewe. Tuko na yeye na tarehe 11 tuko na rali ya kuzindua kampeni yake ya kurudi kama governor wetu Bungoma Poster Grounds. Wangapi wanasema wangamata ende nyumbani na Lusaka ingie? Jambo langu la pili ni kuwarai ndugu zetu. Munajua sisi kama jamii ya Western tulitembea na mzee wa kitendawili. Mzee anaitwa Raila Odinga. Hata tumepiga mkutano na yeye hapa T Junction. Tukisema kwanza tulikuwa CORD, tukakuja tukakuwa NASA. Tukisema NASA hawa. NASA Uhuru, tukasema NASA Ruto. Kumbe Uhuru na Ruto wanapita kando wana NASA Raila mwenyewe. Sasa mzee amenaswa, amewekwa kwa cage. Na sisi tunawaambia ndugu zangu, mimi na Musalia tulisema Musalia akienda peke yake hatafika popote. Mimi nikienda peke yangu sitafika popote. Ruta akienda peke yake hatafua dafu. Na tukaona yule alternative ni mtu mkora mwenye ametulagai, mwenye ametupiga teke, mwenye ametudanganya. Tulitembea na yeye hana asante, hana shukurani, hana heshima kwa watu. Tukaketi tukasema vyama vyetu ya Ford Kenya na UDA na ANC tuungane. Tulifanya makosa? Wangapi wanasema ni sawa tuungane? Ya pili tukasema tunaungana kwa nini? Kwa sababu tunataka kushughulika na maisha ya mwananchi wa kawaida. Tunataka kuhakikisha uchumi ya Kenya haiwezi kukwama Nairobi. Mabilionea wachache wanakula pesa na wananchi huko nyumbani wanapiga miayo, wanaangaika, wanavumilia kuwa wa Kenya na wengine kule wamejivunia kuwa wa Kenya. Tukasema tukuje pamoja, tuungane na tuchukue serikali. Na tumezunguka Kenya. Leo nimekuja hapa kwa sababu wenzangu wako nje. Ruto ako Marekani na Musalia kwa kazi ya Kenya Kwanza.
na Weta amebaki nyumbani kulinda boma. Tumetembea Kisii, tumekuwa Trans Nzoia, tumekuwa Kakamega, leo tuko hapa Bungoma, kesho tuko Narok, kesho kutwa tuko Kwale. Weta nasungusha gurudumu mpaka wenzangu warudi ndio tuendelee pamoja. Na nataka kuambia ndugu zangu, kule mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Tumezunguka mlima Kenya. Kule ndio kwa kura mingi kuliko upande yote ya Kenya. Tumeenda Embu, tumeenda Tharaka Nithi, tumeenda Meru, tumeenda Nyeri, tumeenda Kirinyaga, tumeenda Kiambu, tumeenda Murang'a, tumeenda Laikipia, tumeenda Nyandarua, tumeenda Nakuru. Hii yote ni ngome ya jamii ya mlima Kenya. Wote wanasema Kenya kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu, nyinyi kama jamii namba mbili katika Kenya, tukiungana tutembee pamoja, na tumeshikana na ndugu zetu jirani hapa. Tumetembea kule Nyanza Wakisi wako Kenya kwanza. Tumetembea kule Turukana wako Kenya kwanza. Tumeenda Northeastern wako Kenya kwanza. Bandu baze bwa mikwabu kule. Bwa mikwabu kule. Malanga hukenda. Hukenda hubela kwenya kamani kanywe kahuyete hurere manufaa. Kwa sababu saizi ukiangalia bei ya mbolea peke yake. Sasa bei ya mbolea ni shilingi 6,700 kwa mfuko. Mwananchi wa kawaida hawezi. Huyo mzee wa kitendawili alikuwa hapa Kakamega juzi. Akasema anaenda kuteremsha bei itoke 6,000 irudi 3,000. Jana amekuwa Bungoma, amesungumuza mambo haieleweki, hata hakutaja mambo ya mbolea. Na wakulima wanaumia. Kwa Western wakiongozwa na Uparanya na mzee wa minyororo anaitwa Atoli na governor wa Ngamata ambaye anaenda nyumbani na Eugene Wamalwa, hao wote muambie ngao, kura yetu iko Kenya kwanza. Iko wapi Kenya kwanza? Kwa sababu bandu baze mkebulila efele kukenda na minyoro Eugene kema huka mkuya huno. Aluweta muna chile wala ilale bachako mpari kumariko na mesus. Sakamo horario. None zendroye. Neni yeke elayo. Mwale mulireva anga kitimu lewanyo evu yumbu kayu kane vihumbu. Yesi kachile yoka kulole. Lakini vile tunajua. Hii kolabo yetu. Ya Musalia. Weta. Na Chief Hasla Ruto. Hakuna mtu anaweza kutushinda. Huyo mzee amekwisha watu yanga, amekwisha akikaa ni kulala tu. Sisi tunajua vile tutaenda hii mbio. Kama ni mita 100 hata akiweka at 80 na sisi tuanze kwa line, tutamaliza mbele yake. Na ile lazima mfanye ndugu zangu. Kila mmoja wenu ahakikishe tarehe 9 mwezi wa 8 mnapiga kura. Na hii kura mnapigia Kenya kwanza. Tukiwa na Ruto, na Musalia, na Weta, na jamii zote zenye nimemawasabia. Rigathi Gachagua yuko pale, Aden Duale yuko pale, akina Sudi wako hapa, Kindiki yuko pale, wote kina Hassan Omar wako pale. Tumekishika Kenya ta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 . Na tutahakikisha, munapata manufaa. Jambo la ine, kwa nini tunataka kuleta serikali mpya? Serikali ya Uhuru Kenyatta ilichukua hadamu ya uongozi wakati mzee Kibaki alistaafu. Tukiwa na public debt, deni likiwa trillion 1 na bilioni 800. Tulipomaliza muhula wa kwanza wa Uhuru, tulikuwa tumefikisha trillion 4 na bilioni 700. Sasa imefika trillion 11 na bilioni 700. Vile tulivyo hapa
kila mmoja wetu aliyoko hapa ana deni kwa kichwa yake ya shilingi 1255. Hiyo ndiyo kwa sababu gharama ya maisha imepanda. Bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei hata ya sabuni imepanda, bei ya kiberiti imepanda. Na wale wanaketi kule hawaelewi mwananchi wa kawaida hapa chini anaishi namna gani. Sisi tukiingia kama serikali ya awamu ya tano, tunataka kutenga pesa ya serikali kwanza kwa mambo ya afya. Kila mmoja wetu Kenya mzima atanunuliwa kadi ya NHIF na serikali. Ili ukiwa mgonjwa unaenda matibabu bila shida. Ezenga kuliano bandu befo baho ngobano bamenya busachia rambe. Chebu urwale cheka mazika. Chebu urwale cheka mazika. Buli mundu acha kubana ende kadi ya NHIF kama bima ya kitaifa. Tukishika serikali katika budget yetu, tunataka kuweka pesa ya mwananchi wa biashara ya kawaida. Kila mwaka tutaweka bilioni 100 hapa Kamkuywa. Hata mama Pima akitaka kuchukua shilingi 5000 aongeze biashara yake, ataenda kuchukua. Mama duka atachukua. Hata rafiki yangu Line tumwenye anauzanga machungwa hapa atachukua. Na wale wengine wote, nyinyi vijana wa bodaboda, leo hii kijana akienda kwa duka ya muhindi kule Bungoma na anunue pikipiki ya shilingi 1100, by the time you finish paying umelipa 1250. Kweli rongo? Wafanyi biashara wa kawaida wako kwa fuliza, wako kwa Shylock. Hata ukitaka kumtumia mtu shilingi 500 na kwambia hapana, usitume kwa hii namba, tuma kwa hii nyingine, kwa sababu iko na fuliza. Kweli rongo? Na hiyo fuliza ni pesa inakulwa na wadosi kule Nairobi. Tutaondoa hiyo madeni ya fuliza na ya Shylock, tutaleta pesa mpaka kwa ward. Kama ni hapa Kamkuywa ward, ule MCA wenu ndiye atamanage hiyo fund kusaidia kila mtu kupata mkopo. Na hiyo ni mikopo mtapata bila kuongezewa riba yoyote. Jambo lingine, hapa mkoa wa Magharibi mnajua kuna barabara zinatakana kutengenezwa ambazo hazikutengenezwa. Iko barabara hapa ya Misihu mpaka Brigidia imekwama. Hii barabara ya kwenda Kapsakwoni mpaka na Mwela mpaka Chebkube imekwama. Kuna barabara inatoka Tarbo inapitia Sihendu kupitia Naitiri mpaka Endebez imekwama. Hiyo yote tutarekebisha. Tuhakikishe ya kwamba mambo inakuwa sawa. Hapa Bungoma, wacha niwaulize ndugu zangu. Wakati tulichagua gavana Wangamati, alisema yafuatayo: kwa siku 100 atakuwa amerudisha pan paper. Alirudisha. Kwa siku 100 atajenga kiwanda cha unga hapa Tongare, na amejenga. Kwa siku 100 atakuwa amefufua Malaba Malakizi jina ramefufua. Kwa siku 100 atakuwa amejenga industrial park Webuye, amejenga. Kwa siku 100 Kitinda Dairy itakuwa imefufuka, amefufua. Ndio tunamwambia tarehe 9 mwezi wa 8 Wangamati PO box nyumbani, alafu Lusaka anaingia wafanyie kazi. Wangapi wanaunga mkono Lusaka? Nikimalizia ili wenzangu waongee. Bandu befwe efwe kwa ambile sipana, valuline sipana silima obagone eyo namwe wabagone ndelichoki namwe mbako namwe kumunyololo namwe sitorobo namwe sisekei eweno usanga msachavene. Wolimi la buli mundu uri wa maloli zezi ni mileko ni wakulwa wa chavi mbile kama kwezi kachi uru. No life from Kenya Kwanza, huline ende sipana. Nende umani William Samuel Ruto. Nende Mudavadi. Nende Weta. Huli nda masilahi kenywe.
none enyol bandu base taretisa omundu akhenyo kasibui maina mwe papa malotofu anoche upira omuzakhuru khunyanjo yekura tawe omuzakhuru kwa mupira chikura chitosya neliko bikwarunga kwarunga nende interest sesilioni khumahuda yalundi tawe na wale wanazunguka na akina Eugene na wengine wataangukia patupu henda kala anubandu base ne musaya khusimane ekwena isikanga lusiba rwayo nefe Bungoma ino yorusiba rwefe Western ino yorusiba rwefe ne kukenda kukenda ne kamani kenywe ne huimba huimba luimbo rwenywe mule manafwe wangapi wanasema tutakuwa kwa Kenya kwanza sasa wacha nianze kuwaita wenzangu nao pia waongee kwa ufupi ufupi kwa sababu tuko wengi ili kila mmoja wetu atasikizwa nitaanza na wabunge ni mupe mbunge wa Bumola Mwambu Mabonga asante Arambe Mwema Mrikenya kwanza Arambe Asante Leo tuko hapa Kwa ajili Kenya mzima Imekubali muungano huu wa Kenya kwanza Vile omwami Weta amewaelezea Ya kwamba kule Mount Kenya Yote kwa ujumla imekubali ya kwamba kura zao zote wanaenda kumupa Chief Hassan la William Ruto. Na hii serikali ni serikali ya mtu wa chini. Munisikize vizuri vijana. 1963 tukipata uongozi. Mzee Jaramogi Oginga Odinga. Mzee Jomo Kenyatta. Mzee Moi. Wao ndio waliketi wakapanga vile wanaenda kulinda na kuongoza hii taifa la Kenya. Baada ya miaka 58 leo hivi tena watoto wao watatu wamekutana. Mtoto wa Jaramogi Raila Odinga, mtoto wa Moi Gideon Moi na mtoto wa Mzee Jomo Kenyatta ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta. Wameona mtoto wa maskini hana maana. Wamekutana na wakasema ya kwamba mmoja wao tena aendelee kutuongoza. Ukiwauliza sera zao ni kulinda mali yao. Sisi tumesema pia mtoto wa maskini ni mtoto. Na wakati huu kwa kauli moja wale maskini ndio wengi. Kwa maana hata fulisa ile uko nayo kwa simu yako inaenda kwa pengi yao. And August 9th this year, all Kenyans are going to stop them. Ya kwamba wakati umefika, kwa kauli moja, wale walio chini, pia Mungu amewainua na wanaweza kuongoza hii taifa. Ndiku walia khabili, babu kusunenya mbabole. Vijana muri anano nenya muri keresi. Mauli hile. Omunyoro ino, omundu mumayano niye. Malaku mwaka kuno kwa sikhebo mwaulile Babu kusubala manga balutere macha wae Malabalo maba malata No manya o manyire huoya manyire ne huseke Omwana hako na musimba nga kwesule ino sa manyire sikula kusule sichuisi tawe Omwana ikira kenda kuno na nani abantu mwaulile No mbulolo oparo le kha chebweni oparo le kha yuhe nyuma Yano mulola afwana angenywa mafura. Mara kasima bisene byolile bya chikura. Na chafo masisyama ala malaka ba mara none chikura na kusya bya mebyo nerundi akuri ha yuka kuno kube abantu befwe. Ba bantu bebu ngoma bantu bakamkuwa. Babu kusubere kwa katamba sisiyayo. Abere kubukulengo kwa kwalola munda. Habo na ho mubukusuka alenge ni munda tawe. Kubere ngene serine kamala tawe.
Nono munyoro ino efo habori kubana litala liefo lya muruya wakati niya wamalwa katila waru ya bosi omunyoro kare la kumusa shokapamo olukwabirika siswa keho la walu nabe niye wapire wetangula liye paka kamunula sisa alamalabu la chiso na welesho munyoro wewe baliche mzorengo niye wapire Chris wamalwa oisi na umukongano omwana omuweresa bali musisula kapaka kwei kubera omundu yosa nesisa tawe malala wa hamano abanga kumukheba bero musero ko yefo yeno omusa akuru yandu mukinyikeu lakini umunyola aga hinabuhi no baba korongoro ne babo ora bali ruswa ruwanga lano wakolo rie ne ruwera ta limali risumu am senator nenya kubore ndindi omundu wesulu mumbu yuno kumwaka kuno niko kuwalile na wenya hui refu homo anawa papa mulala kemane lichembe oku ndi kemane kameji kabirile oku ndi kati ila sinanu kumuini taa na mwe wati ila msesi mpenda ikube eso manyefu kaila lula wana ta nono mundu ino keho pa musipuoni malanibi alako langa bimayanu sana keti ile kubana befo munari kakenda nabo Jareti saku mwesi kwa muna anebuli witi ya kumunyola mumuhirengo. Mwawuli ile. Yeah. Venga maluma wali Kenya kwanza. Yeah. Arambe. Yeah. Lima dirisi mkabiri la mtu wa baraza inota. Omwana ino mnyintafu. Mwawuli ile. Yeah. Omwami. Omwami lino sani hiviri nata. Efone baraza ni wani wama wile bi kutumu mwikosi. No kenda mno yujini nga kama mkimiriri abakasu nari bumula. Hubero mwana niye mkabi itata. Naba mwereji khafu. Ata samanya ange khafu ndalazine rangira baki palito sitawe. Mala kwa kwa kama kaso kano for long. You can't be powerful. Ini kivaki you are a minister. Ini uhuru government you are a minister. Sayu honye merea. Omu udubari mkisa kitui. Kecha mno ata sakomba kechota. Mara khomatiti masparasa nende maendeleo ni kakoilekan. Akhe khamunde katari kemire bu president. Hane ni yena makhala wa musi ndewe huinyanchi. Okwale hii, kwa kwa ulilila. Harampe! Asante sana. Patia mweshimewa Chris Wamalwa. Aya. Mwe wafuti kwa sababu tuko wengi. Aye, Kamukuyo, Ford Kenya, UDA, basi mimi naitwa Chris Wamalwa, mbunge wa Kiminini. Na vile vile I'm the incoming governor wa Trans Nzoia County. Mimi nimekuja hapa siku ya leo kuambia ya kwamba kule Trans Nzoia sisi tuko Kenya Kwanza. Na ule mjamaa mwenye anasumbua watu akitoka Trans Nzoia akikuja huku akisemenya semenya, huyo mjamaa tutamnyorosha kule Trans Nzoia. Mniachie mimi. Mumesikia hiyo maneno? Mwaulile kama wako. Sisi 2013 tulitembea na Raila. 2017 tukakuwa na Raila Odinga. Na Raila alisema amebaki na risasi moja. Na hiyo risasi alifyatua 2017. 2022 tunataka tutafute vijana wenye wako na risasi. So wenye mundu uli hapensuti, hana hapamza pila kitu. Sisi tunaambia Raila 2022 hatutakubali project. Tunaambia His Excellency President Uhuru Kenyatta. 2002 tulikuwa na project ikaanguka chini. 2022 Wakenya wanataka ule president amechaguliwa na watu. Mutajua kwa president wa watu. Sisi tunataka tuombe William Samoei Ruto. Mlimu wa ulile. Usadile nanu. Aya. Nyazaya linda Ruto. Nyazaya linda Ruto. Raila bola leja. Anyola Ruto wehale. Asante ni sana na Mungu wabariki. Huyo ni mbunge wa Sabatia. Asante sana, asante sana. Watu wa Kamukuyu harambe. Harambe.
Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Asante sana. Mimi ni Mheshimiwa Alfred Agoi, mbunge wa Sabatia, mbunge wa Musalia Mudavadi. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, governor wa Kenya kwanza katika Vihiga County. Mimi nimekuja hapa kuambia salamu za Vihiga ziko na nyinyi. Mmekubali? Na watu wa Vihiga wamesema wako Kenya kwanza locked. Na wameonyesha kwa vitendo. Walikuja huko, Governor Joe alikuja, Mheshimiwa Sabina walikuja, walikuwa wamedanganywa, hiyo ni bedroom ya Raila Molo Odinga. Walifika wakapata hakuna mtu wa kutubia. Hapo ndio wakasema hii ilikuwa uongo, wile watapita ni kuiba kura. Mlisikia wakisema wataiba kura? Walisema wakiwa Vihiga, si ndio? Sisi tuliwaambia tuko gangari, kuri kiibiwa, tutamenyana na hao mundu kumundu. Na tena wakasema, wamekosea, sasa gavana wenyu wangamati akuje, Oparanya, Ongwae, Ojamong, wakuje wajaribu raundi pili. Wakakuja tena, wakafukuzwa, wakaambiwa, hapa ni Kenya, kwanza. Mimi naomba nyinyi watu wa Bungoma, watu wa Kamukuya, muonyeshe kwa vitendo. Fungeni Bungoma County ikiwe Kenya kwanza 100%. Kwa sababu tunataka governor mpaka chini awe kiongozi wa Kenya kwanza. Asante sana. Mimi naombea tarehe 9 mwezi wa 8 mkiamka asubuhi uwe naimba tu Kenya kwanza. Kenya kwanza. Kwa sababu tunataka tufufue vitanda yetu. Tunataka panipepi funguliwe. Tunataka mumuwafi funguliwe. Tunataka vijana mpate kazi. Tunataka vitu zote zikuwe sawa sawa. Na hiyo itatokea tu kwa sababu ya Kenya kwanza. Hawa watu wa Azimio, tayari President Uhuru Kenyatta ako na serikali nusu. Raila atapata yake nusu. Nyinyi mtapewa nini kama Uluya mkienda kwa Azimio? Sisi tuko Kenya kwanza kwa sababu nusu ya serikali itakuwa Wetangula na Mudavadi, na nusu ya serikali itakuwa ya William Samoei Ruto. Na nyinyi wote mtafaidika. Mungu awabariki. Patia mbunge wa Kabuchai. Weka mkuyo mrembe. Mrembe swa. Mrembe mia. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ukiongoza hii kikozi. Nataka nihakikishe leo kama wewe tukichukua serikali tarehe 9 mwezi wa 8 tuende Nairobi tung'oe mfumo ya CPC inasumbua wazazi hii Kenya mzima. Jambo lingine. Bana leo mrembe. Baba asiefu bosi muko mwenye chinde be. Obele ku UDA, obele ku Fort Kenya, obele ku ANC. Tufanye kampeni yetu kwa amani kwa sababu hii nyumba ni kubwa. Tukichukua uongozi, nyinyi mtakuwa ndani ya serikali. Ndani. Hanu baza mrembe. Esa ni chairman. Esa ni baba ni chairman. Wa tarehe 11 niyo mwana Kenneth Makeo Lusaka alihoka mwaka mkuu ya nano ehe pole pake Bungoma na kuzindua huba gafo na wae Bungoma. Baba ashe bariano wanda ya seri ya nano umanjine ukulu bola Bungali taa esomu katolika mbolanga Bungali wanda ya se Sakaria Baraza, you are my friend. Nenye kukende lalala. Banuwaza mlembe. Nenye kukende lalala. Omami Lusaka ngabu kula bukamana. Nekukura muofi super minister. Nongota siba yasino. Okarua musia mata. Lima nini zibandu wefwe. Enye mjuli Jumapili. Efa uhaje kukane mjuli. Mwimbanga kumwenya. Wali kitu kani kitani tenga na uyu mokozi wangu. Kani kitani tenga na uyu mokozi wangu. Kitu kani kitani tenga na uyu Ruto wangu. Tu kani kitani tenga na uyu Ruto wangu. Ni Raila hapana tumekata kabisa. Wele wa Mungu akia mwaji habiko. Nemuja hupe kura ya bubunge. Mukhebi la didi mazi Baraza ta. Omano yoyomoki. Ka
mbunge manya lukali neza zinyanya harusu unga nyanyanga walo nara jihara mweho patia mweshmiwa Ferdinand wanyanyi wa Kwanza. Pasi, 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 kamukuya mrembe! Mrembe kamukuya! Mrembe! Mrembe! Sekwechile? Kwechile mu sekwechile? Kwechile! Nemusima, papo eroma kamakubora Kenya wa kukore gabani ba Western Kenya. Hafadhali, kamakuwa kalio kataru, ye mweni kulinende ba churusi. Na omu churusi we Kwanza kabisa, governor when you want. Mauri. Kabara when you churusi. Okundi by Eugene or Marokama Transoya. Musikubali. Kahaba Yavele Waka Kira Hucha Hoyo. Kama Wakem Borea. Kama Wakem Borea. But DLP. Token Ugo. Mundatoka Ugo. Mundatoka Ugo. So when you say Kenya Kwanza. Where Tamunari Anano. Mutabati alio. Rupe, nataka niseme kwamba hawa wili ndiye viongozi wetu wa Tranzoya. Viongozi wetu wa mkoa wa Magharibi. Kwa hivyo naomba watu wakamkuya. Kwa heshima, tumeteseka ya kutosha kama wandu wa Mirembe. Kuza hulukuno soko kumuhira habundu tawe. Kuhicha anezo kumuhira habundu tawe. Ni project ya nani? Ya Uhuru wa Kenyatta. Kwa hivyo bandu basebe kamkuya Bungoma mimi Tranzoya tumemaliza. Vile ndugu yangu Chris alisema Tranzoya tumemaliza, hakuna mambo mengine huko, ni Kenya Kwanza. Mtafanya hivyo? Ndio. Mnakwenda mlio? Ndio. Ndio huko mko na kule ba. My brother. Hakuna kitu hapa. Tunaendelea vizuri. Wewe mlinde ko. Asante. Weta mukuyo mrembe. Mrembe swa. Mrembe mia. Runalo kwa barere Kenya Kwanza masangarire. Esenga maiwe county nenya kubukula nafasi ino kuburandi bandi beka mukuyo party leader wange. Vakubali ye Kenya Kwanza samafukirire samafukirire arusi ndiko kuneta mbanga omukesia baba ndi ndipo mudabonanga bati ye biba na sabali sabakesia befwe samabo nono sisi amasianulire Kenya Kwanza nose yanulire kabisa baha na samabo nanga bejule saibecha kukesia mai wambilianga esende kamba karibu sya msiama kutenda kuche mara kuime mwabona nanu esene nya kuba simasikira mwechile sanga banu na mwezi enya muli bangali mara nenya kukendela alala tarati sa ku mwezi kwa kunane abasa kuchira alala benga baga mane ruto asandiko. Thank you. Sasa nitamuita mheshimiwa Oscar. Rambe. Tukisema rambe mnasema Kenya Kwanza, sawa sawa. Tukisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Tukisema kazi ni kazi mnasema pesa mfuko. Rambe. Kenya Kwanza, kasi ni kasi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waidi kanisa wainue tu mikono, watu ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawauliza, mukorada? Mukorada kabisa? Mukorada? Simunaona Weta kwa hapa? Simunaona Weta ma DVD kwa area? Na asala mwenyewe kwa area? Mimi nawauliza nyinyi watu, kama siku ile ma DVD alikuwa anasukuma mtu wa Azimio, kama siku ile Weta alikuwa anasukuma mtu wa Azimio na hakupita kura, atapitia wapi leo? Kuna mali watapitia? Kuna mali watapitia? Mimi nataka niwaambie maneno matatu na vijana, nataka msikise vizuri.
ile shida tuko naye Kenya hii, shida yenye tuko naye Kenya hii, tuko na shida moja kubwa sana. Tuko na watoto wa familia tatu wenye wanafikiria sisi ni wafanyakazi yao. Mimi nataka niwatangazie hapa tukiwa Kamukuyu ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 serikali inaenda kutengenezwa na watu hawana viatu, watu wako na njaa, watu wenye hawajui bei ya mkate, ndio hao wanaenda kutengeneza serikali. Tunaelewana? Na ndio unaona sisi kama Kenya Kwanza tuko na zera zetu. Mumesikia vile babu wa Roma amesema ya kwamba tunataka kila Mkenya aende hospitali atibiwe na arudi nyumbani. Tunataka kila mtoto wa Kamukuyu aende shule asome kama mtoto wa Weta, kama mtoto wa Uhuru, kama mtoto wa Sudi na arudi nyumbani. Tunataka tuhakikisha kwamba kila mtu Kenya hii anakula anashiba. Ile matatizo kubwa tuko nayo Kenya hii sio kwa sababu watu ni wajinga, sio kwa sababu watu wanapenda kufanya uhalifu, ni kwa sababu mnajua ule mtu anatuongoza saa hii, na Wakenya wasikie vizuri, ule mtu anatuongoza saa hii mjiulize maswali. Huyu mtu amekuwa rais kwa mwaka 10, anasukuma huyu Raila kwa nini? Na ile siku ingine alikuwa anatuambia Raila Odinga ni mlevi, Raila Odinga ni wazimu, Raila Odinga ni mganga, na Raila mwenyewe pia alikuwa anatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, sijui macho ni nyekundu, ama ilikuwa Kenya gani? Haikuwa hii Kenya alikuwa anasema? Si ilikuwa Kenya hii? Na ndio mimi nataka Wakenya wajiulize, ni kwa nini matajiri wote wanasukuma mzee Tinga? Kwa sababu wanajua mzee Tinga amekuwa mzee, ako na mwaka 80, na hao ndio bado waendeshe steering ya Kenya hii. Tunataka tuambie Uhuru Kenyatta, ndugu yangu Uhuru Kenyatta, Wakenya walikuheshimu wakachagua baba yako. Wakenya wamekuheshimu, wamekuchagua kwa mwaka 10. Kama unataka heshima, hiyo pesa yetu umechukua, hiyo bei ya maziwa wanatunulia na shilingi 35 na unaenda kuuza shilingi 120, ile fiti yote unafanya, hata hiyo kere, hiyo mama wa Kerecho umefungia jana kwa sababu unataka kujenga factory nyingine ya pombe. Mimi nataka nikuambie ndugu yangu, ukitaka heshima enda tu polepole na hiyo mali yetu ukule polepole, wachana na Wakenya tafadhali, wachana na Wakenya. Ya pili, kwa sababu tuko Kamukuyu hapa, nataka msikie vizuri. Mnajua huyu ni Wamalwa? 2013 huyu ni Wamalwa alipotea, akuingia kwa penye serikali inaenda, akakuja kwa serikali kwa mlango ya nyuma. Juzi 2017 same akakuja kwa serikali. Mimi nataka niwaambie Eugene rafiki yangu kushinda nyinyi watu wa hapa. Nyinyi hamjui Eugene. Eugene anapenda tumbo yake kushinda kila kitu. Anajipenda kushinda. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mkikuja kwa wale kwangu Kapseret nitawaonesha nimejenga kanisa hii, nimefanya ile. Mimi nataka uende Transoya uulize Eugene amefanya kitu gani. Kasi ya Eugene kuja kuwadanganya hapa Kiluya, kuwaimbia hapa, alafu akuja na mlango wa nyuma, tena apate bendera akule mwaka 5 tena arudi hapa. Mko tayari na hiyo maneno? Wangapi wanasema akina Eugene waje kutukona? Hiyo chama ya Eugene inaitwa DAP. Mutake mjue na msikie vizuri. Hiyo chama ni ODM. Hiyo chama aliambiwa na Uhuru na Raila wasindue kwa sababu Weta na ma-DVD wamejipanga na Asola, wakamwambia yeye tumie mlango ya nyuma ati ndio tu convince Waluya. Nyinyi bado mtakuwa convince? Bado mtachanganyikiwa? Wangapi wanasema Kenya Kwanza? Nataka nione wote kwa mkono watu wanasema Kenya Kwanza. Ya mwisho, mumeona hawa watu Azimio? Mumeisikia wakiwa na sera yoyote? Juzi rungu yangu hapa, mwana wa Roma alikuwa mtu mzuri sana akisupport baba. Ma-DVD alikuwa mtu mzuri sana akisupport baba. William Ruto alikuwa mtu mzuri sana akisupport baba siku ile nyingine. Sasa hivi leo tumeungana, wanaanza kusema ati hawa wanabwega. Hawa ni maumbwa? Umesikia mtu anabwega hapa? Umesikia mtu anabwega hapa? Na ndio mimi nataka niambie Raila Odinga na Junet Mohamed, mkuwe na sera ya kuuzia wa Kenya. Mwaje tu mkisimama Weta, mkisimama William Ruto, mkisimama Didmas Barasa, mkisimama ma-DVD. Hiyo akili yenu bado mnataka mutavute bodu mingine mwende mukae ndio mupate namna na sera yenye mtakuja kutuuzia.
Jana wamekuja hapo wametusi Didmas kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na nilikuwa naambia Didmas sasa wewe umekuwa mtu mkubwa. Ukiona tinga anaongea juu yako. Ah, wewe ni mtu mkubwa sana usijali. Sasa huko kwa ile liki natakikana. Na ndio mimi nataka niwaombe hivi. Tunataka tuambie hawa wajamaa wa Azimio. Mujipange. Kwa sababu tumekuwa Mombasa wamesema maneno ya Azimio hawataki. Tumekuwa Central wamesema maneno ya Azimio hawataki. Tumekuja hapa mimi mwenyewe nimetembea hapa nilikuwa nataka nisikize vizuri. Kumbe hata nyinyi walio wenyewe mmechanuka sana. Kumbe mmejola watu ni wakora. Arambe. Arambe. Kenya kwanza. Kasi ni kasi. Vijana wengi wako hapa. Hawana kitu kwa mfuko yao. Ni ukweli ama ni uongo? Vijana wengi wako hapa hata wao wakapeleka demu kwa hoteli kulia chai na mandazi wakichunde. Kwa sababu ya familia moja wametukalia. Hawa ndio wenye mabenki zote. Hawa ndio wenye mashamba zote. Hawa ndio wenye mabiashara zote Kenya hii. Tunataka tuambie hawa hata vijana wakaapo wanataka kuoa na wafanye harusi na wasae watoto na walishe watoto wao na wapeleke watoto wao shule. Tunakubaliana? Vijana simuko wengi hapa sana hata wewe sikatia demu kwa sababu hauna namna. Mademu wengi wako hapo wanaongoja ukatiwa wakati kwa sababu hawana namna. Tunakubaliana ama tukubaliani? Arambe. Mimi nataka nione kwa mkono ishara ya Kenya kwanza. Muoneshe hiyo Kenya kwanza, Kenya kwanza. Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa nawaitia kijana yangu mbunge wa Kiamba. Anaitwa Kawanjiku. Kihalambe. Kenya kwanza, kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Samfuku. Mimi yangu ni kukuja kuhakikishia watu wa Bungoma na sana sana watu hapa Kimiriri. Mkiniona hapa nilichaguliwa mwaka ambao uliopita. Nimetoka county ya Kiambu, tumetoka county moja na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Na pale tulinyolosha Jubilee na ikarara fofofo hata iamuki tena. Sasa huko tumerock mlima yote, kula yote tumefungia, tumepatia William Samoei Ruto na Kenya kwanza. Hapa Bungoma mmejipanga na Kenya kwanza? Watu wa Kenya kwanza mikono juu, mikono juu, mikono juu. Asanteni sana. Hawa watu raundi hii tumewaambia mjinga akierevuka mwerevu yumashakani. Wametukaria kwa miaka mingi. Kazi yetu ni kuamka na kupiga kura. Lakini raundi hii ni sisi wenyewe tutajipigia hizo kura. Tupigie mtoto wa maskini, mtoto ambaye mama yake hajulikani ni nani, baba yake hata kwa Google hajulikani, tumwambie keti kwa hiyo meza. Ndio matajiri wakigawa keki ya hii Kenya, hata yeye pia anachukua keki anaturetea sisi maskini. Ndio tutengeneze uchumi na mambo inaitwa bottom up ya kusaidia mama boga, kusaidia jamaa wa boda boda. Wamechukua pesa zetu wametuweka kwa CRB. Raundi hii hata ukitumiwa pesa lazima uambie mtu usiweke kwa hiyo, hii iko na furiza. Tunawaambia raundi hii mambo itabadilika. Wimbo utabadilika. Na hii kiburi na maringo mingi wako nayo ati wataiba kura za Kenya kwanza. Tunawaambia walishindwa na kijana ya single mother kule Kiamba. Ni kura ya Kenya kwanza wataweza kuiba koi? Hawawezi. Tukishikana na Wetangura, tumeshikana na ma-DVD, na William Samoei Ruto na viongozi wa mlima. Sisi kule tumerock. Bungoma mumerock? Tuonyeshe kula za Kenya kwanza, Kenya kwanza. Asanteni sana. Thank you, thank you. Sasa ninampatia bullfighter wa Kakamega Boni Halwale. Bana beru. Bana beru Bungoma mirembe. Mirembe. Nyangane bandyo. Nyangane bandyo. Nyangane bandyo.
Nyanga ni bandio. Wewe mluya sikia. Kamkuya village is a historical village in our community. 20 years ago, wakati kama huu, Michael kijana wa mali kama amelala, alitua hapa Kamkuya akifanya safari yake ya mwisho dunia ya Mungu. Mike amelala, Wetangula amesunguka, Mudebadi amesunguka, viongozi wetu wamesunguka, wote wa Luya tukisambaratika. But 20 years later Mungu yuko, viongozi wetu wa kisiasa wote tunazungumza lugha moja. Bana beruhuliri, Kenya has now gone back to factory settings. Kwa nini? 1963, baba ya Uhuru Kenyatta na baba ya Raila walishikana, wakatengeneza serikali, wakatuibia mashamba yote Kenya hii. Mumbuli langa. Mimi nimelala nikafikiria usiku 4 years ago. Nikajiuliza, sasa watoto wa waizi namba moja wameshikana, na sisi watoto wa maskini tutaenda wapi? Wakati nilikuwa naangaika naangaika, balio nikamuona Henry Pius Masinde Muliro, akaniambia yeye Masinde Muliro, during the day of factory settings, yeye alikuwa na jirani wetu Mkalenjin Daniel Toroitich Arabu Moi. Mtoto wa Moi ambaye ni ya ukweli, mtoto wa siasa, sio Gideon. The political son of Daniel Moi is William Samoe Ruto. Ameshikana na sisi bila baba yake alishikana na baba wetu Masinde Pius Muliro. Baluya, sasa nataka utamani kitu yenye nasemwa Muluya kuenda kwa serikali. Muluya kienda kwa serikali inamaanisha kabila zingine zikipata kazi, when they get jobs, na nyinyi Waluya mtafanya nini? Mtapata. Inamaanisha barabara zikiundwa Kenya hii, na sisi barabara zetu zitatengenezwa. Inamaanisha wakati wanafungua factories, na sisi ndoye yetu, mumiasi yetu, marakisi yetu pia sitafunguliwa. That is the meaning of going into government. Na wewe sikia, kuenda katika serikali lazima upige hesabu vizuri. Hapana hesabu ya kina Eugene Wamalwa. Hesabu yenye tumepiga inalingana na katiba mpya. Katiba mpya inasema ukitaka uongoze hii nchi lazima you must control over 24 counties. Mount Kenya iko na counties 8. Rift Valley iko na counties 14. Zote ngapi? Ngapi? 22. Sisi Western tuko na counties 4. Ukiongeza zinafika ngapi? 26. Alafu ukiongeza Nairobi zinafika 27. Sisi Kenya Kwanza tayari tuko na 27 counties. It means at 6 a.m. in the morning tutakuwa tumetengeneza serikali. We have won. Asanteni sana Mheshimiwa Wetangula. As I did in Bungoma that day, wakati wa NASA, I do it here now again. Waluya, mnataka tujipanga ama tupangwe? Nyinyi mnataka mupangwe? Thank you. Kura ya president wa Kenya, Mheshimiwa Wetangula is here, Mheshimiwa Mudavadi is here. Mukienda Nairobi, Wetangula na Mudavadi, musicheseshwe interview. Very quickly, Ruta kika kwa kiti ya rais, na wewe Tangula ukamate yako, Mudavadi akamate yako. Ukienda Baliwe, ukienda Kitale, kiti ya governor, Chris Wamalwa akaye kwa kiti. Ukienda Bungoma, kiti ya governor, Lusaka akaye kwa kiti. Baliwe, na wakati unakuja the commercial capital ya Baluya, mwanaume,
mwenye atakao kwa kiti anaitwa Dr. Boni Halua Omsata wa manager. Thank you very much. Aya aya. Sasa nitampatia former deputy governor wetu Hillary Changuong. Hillary daka moja tu. Alafu wale wakombeaji muwe tayari. Tafadhali museme jina na ile mnatafuta. Baba Anduk Pefe Mrembe. Mrembe Swa. Mrembe Mia. Mrembe Te. Mimi niwakumbushe majina. Mimi ninaitwa Hillary Changuong. Mimi ndiye nilikuwa mtu wa mkono wa Ken Makelo Lusaka. Watu wangapi wanasema Lusaka alifanya kazi? Watu wangapi wanasema Lusaka arudi? Mimi ndiye nilikuwa ambaye nilikuwa napigia ndume kelele. Unajua katika harakati za kulima Bungoma County lazima kuwa na watu wawili ambao wanaenda kwa shamba. Mtu wa kwanza ni yule ambaye anatembeza ndume. Mtu wa pili ni yule anashika jembe. Bas. Kidogo namalizia. Sasa wakati ambapo mimi nilikuwa napiga ndume, Lusaka alikuwa ameshika jembe vizuri. Na tukalima kila mahali ikaonekana. Hii Bungoma tukilinganishwa na mahali pengine kaunti nzima, nchi yetu ya Kenya, tulikuwa number 1, number 2, number 1, number 2. Sasa tunataka kuleta heshima ile irudi kwa Bungoma County, na itarudi kupitia kwa Ken Lusaka na Hillary Changuong. Kwa sasa Wanga Maji ameshika jembe, ngome ametoroka. Tarehe 9 mwezi wa 8, wangapi wanasema Kenya Kwanza? Asante, Mungu awabariki na tuwe pamoja. Apa.